Na sisi na rais tumesema uchaguzi uliisha. Tutangoja ile uchaguzi itakuja huko. For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Basari, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana naitwa Babu Owino, ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There's no problem. Iko makosa tukifanya kazi pamoja? Si Nairobi ni yetu. Yes. Hata timu Wanyonyi tutamtafuta. We are going to work with everybody. Every leader who is elected, irrespective of his political persuasion, is our partner in development as leaders in government. Na tutafanya kazi yote pamoja, tuunde hii jiji yetu ing'are vile ilikuwa inang'ara zamani, ing'are vile hii akina mama wameng'ara vizuri. Hivyo ndivyo tunataka Nairobi ikae. Si tumekubaliana? Tuko na shida ya mafuriko kubwa sana. Mungu ametubariki na mvua. Tunafurahia mvua kwa vile imelete mazao, tumepata chakula cha kutosha, lakini imezidi na imelete hasara kiasi fulani. Jana nimekuwa na mkutano ya faragha, hata governor wenu walikuwa hapo na maofisas wetu wa jeshi, wa polisi, Red Cross, wazungu, development partners. Tumesanya chakula, tumesanya blanketi.